Katika dunia ya leo, elimu si kusoma, kuandika na kuhesabu tu. Ni uwezo wa kuendana na kasi ya teknolojia, ubunifu na mahitaji halisi ya soko la ajira linalobadilika kila uchao. Lakini swali kubwa ni je, elimu tunayoitoa leo inaendana na dunia ya sasa? TEHAMA yani ICT imeleta mapinduzi makubwa katika elimu. Leo mwanafunzi anaweza kujifunza kutoka popote duniani kupitia mtandao. Shule ya awali na msingi ya SCOE iliyopo mkoani Morogoro ni miongoni mwa shule za mfano huo kwa uwekezaji kwenye TEHAMA ili kuandaa watoto kuwa na uwezo wa kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya sasa na ya baadaye. Ishmail Geka ni mwalimu mkuu wa shule ya SCOE. TEHAMA kwa dunia ya sasa, ili mtoto awe na ushindani baadaye ni lazima ajifunze TEHAMA. Hakuna namna ambayo mtoto ataenda kushindanishwa kidunia akashinda asipokuwa na ujuzi kwenye eneo la TEHAMA. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtoto akijifunza TEHAMA, sasa hivi vitu vingi vimebadilika. Hata ukiangalia hata namna ya kama anataka kujiajiri, atajiajiri kupitia TEHAMA aliyojifunza darasani. Lakini hata akitaka kufanya malipo yoyote, manunuzi yoyote, ni lazima awe amebobea kwenye eneo la TEHAMA. Kwa hiyo kama hajapita kwenye eneo hili, ni lazima atakuwa na ushindani duni. Ni ngumu sana kupita. Tunaelewa sasa hivi watoto wetu wamekuwa wanaenda kwenye interviews mbalimbali wanashindwa, lakini ukifuatilia sababu kubwa sana ni kwa sababu wakati mwingine watoto hawajafundishwa au hawakuwa na uwekezaji kwenye eneo la TEHAMA. Mageuzi haya makubwa ya kiteknolojia yanatazamwa na wazazi wengi, hasa katika mataifa yanayoendelea, kama tishio kwa malezi ya watoto kutokana na uwepo wa maudhui hasi kwenye mitandao, jambo linalofifisha taswira chanya ya matumizi ya TEHAMA. Lakini je, unadhani matumizi hasi yanaweza kutuzuia kutumia teknolojia kwa manufaa? Na shule kama SCOE zinafanya nini kudhibiti matumizi mabaya ya TEHAMA kwa watoto? Kwa hiyo sisi kama shule, ili kumfanya mtoto kuwa na kumfanya sasa matumizi ya kuwa chanya, kuna vitu ambavyo tumeendelea kuvifuatilia na kuviwekeza. Kwanza, zile programu ambazo tunawafundisha wakiwa hapa zote zinapitiwa, na zile program au zile application ambazo ni negative na ambazo tunazifahamu sisi shuleni tumezifunga. Kwa hiyo watoto wanapokuwa shule hawapati nafasi ya kupitia application ambazo tunaona hazina maadili mazuri kwao. Na ukiangalia sasa hivi mpaka vitabu wanavyosoma wanasoma kupitia mtandao. Kuna vitabu hivyo vinahakikiwa na shule, vinakuwa installed kwenye devices zetu kuhakikisha kwamba haviendi kuwadhuru watoto, kwa maana ya kuwafundisha tabia zisizo na maadili. Kwa tumezingatia sana kwenye eneo hilo, lakini tumeweka chachu kubwa kuhakikisha watoto wanajifunza TEHAMA. Kwa mujibu wa tafiti za shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, matumizi ya teknolojia darasani yanaongeza uelewa wa wanafunzi kwa zaidi ya 30%. Hi, my name is Rumaisa Malik from Standard 7 at SCOE Pre and Primary English Medium School. I enjoy learning ICT because it helps me to use different devices, for example, computers, phones, easily. Hello everyone, my name is Barbara Othman from grade 7. Today I have prepared the grade 7 exam results by using Microsoft Excel. I have found the sum, average, date, highest marks and the lowest marks. This Microsoft Excel can help to do easily calculation. Thank you. Nazo tafiti za Benki ya Dunia zinaeleza kuwa nchi zinazoingiza TEHAMA kwenye mfumo wa elimu zimeongeza uwezo wa vijana wao kupata ajira kwa haraka zaidi kuliko mataifa ambayo bado yapo nyuma
katika matumizi ya vifaa vya TEHAMA shuleni. Ni upi umri sahihi kwa mwanafunzi kuanza kujifunza TEHAMA? Omar Ramadhan ni mtaalamu wa TEHAMA. Kwa hapa shuleni specifically tunaanzia kwa level ya primary, yani kutoka darasa la kwanza mpaka la 7. Lakini katika hilo darasa la kwanza mpaka la 7 pia tumewa clusterize, maana yake kuna wale young learner kabisa ambao tunazungumzia kutoka darasa la kwanza mpaka la 3. Hao topic zao au content zao zaidi zinalenga kuwajengea foundation ya computer skills, kujua kutumia keyboard, kutumia mouse, kuopen program, kuwasha computer na vitu kama hivyo, ili waweze kuwa comfortable na matumizi ya computer. Lakini wale wakubwa kidogo kutokea level ya darasa la 4 mpaka darasa la 7, wale zaidi sasa washakuwa comfortable on how to use the computer. Sasa kinachofuatia ni kuwajengea sasa zile skills, lakini wao wanakuwa ni basic. Hatuwezi kumfundisha content za advance zaidi kulingana yeye bado ni young learners. Kwa hao nao tunaanza kuwafundisha topic kama Microsoft Word, Microsoft Excel, basic programming, wana learn how to create simple games, we call it computer coding. Lakini pia kuna multimedia, the use of internet na topic nyingine nyingi zaidi kwenye level ya basic. Elimu bora haihitaji teknolojia pekee, inahitaji mazingira bora ya kujifunzia. Vile kwa dunia sasa, michezo imekuwa sehemu muhimu ya elimu, kwani huchochea akili kuwa na kasi ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Watoto hufurahia zaidi mazingira ya shule yanayowapa nafasi ya kujifunza kwa vitendo, kucheza na kushirikiana na wenzao. Wanavutiwa na ubunifu, teknolojia na walimu wanaowahamasisha. Kwao shule si tu kujifunza, bali ni sehemu ya kugundua vipaji na kujenga ndoto. All the games that happen during sports. What was one you say? Who can name it one? Running. Jumping. Netball. Running. Basketball. Netball. Football. Reading. What about tennis? What about My name is Sahir Rashid, and today I would like to share with you how our school promotes strong academic excellence. Prepare the student for a bright future, as our motto says. Open the envelope of knowledge. At SCORE School, academic is taken very seriously. Teachers work hard to ensure that students receive high knowledge which needed to success. My name is Lilian Makuru from Standard 7 at SCORE Pre and Primary English Medium School. Also in our school, I'm enjoying because it's helped me to have creativity, innovative and learning new ideas. Elimu bora kwa dunia sasa ni elimu ya ubunifu, teknolojia na uhalisia wa soko la ajira, na jitihada za mageuzi ya kuongeza matumizi ya TEHAMA shuleni yanahitajika sana kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote.